Habari za saa hizi ndugu zanguni. Kwanza niombe msamaha kwa kimya kirefu. Nafikiri ni mwaka tena sijatoa tutorial ya aina yoyote ile, ama sijatoa mafunzo ya aina yoyote. Leo nilipenda kushare na mimi kuhusiana na namna ya kuzima kompyuta ukiwa na Windows 10. Yani kushutdown. Katika kompyuta nyingi watu wengi hawawezi kushutdown Windows 10, na Windows 10 inasumbua sana. Wengi hawajui button sehemu gani ya kushutdown, yani start menu hawajui, kila kitu hawajui, washazoea Windows 7, XP na Windows 8. Lakini Windows 10 nayo ina features zake, yani ina sifa zake na ina muonekano wake. Kama Windows 8 mara nyingi tulikuwa tuna shutdown tunapitia huko kwenye hii lengo ya kulia. Kwenye lengo ya kulia tutokea menu, uta shutdown kwenye menu hapa. Lakini Windows 10 iko tofauti. Windows 10 itabidi uije kwenye start menu ambayo ni upande wa kushoto huku, ambako hii inapeleka pointer ya upande huu. Hapa kuna start menu. Kwenye start menu unaweza kutumia start menu ya hapa, au unaweza kutumia start menu ya kwenye keyboard. Kwamba ukabofya tu keyboard kama hivyo nilivyo imekuja. Hii ni start menu. Baada ya hapa utakutana na option ambayo ni power. Hii hapa. Utaklik power. Hapa itakuja restart, shutdown na sleep. Kwa hiyo utachagua unachokitaka, itafanya kazi yako. Hii ni namna ya kuonyesha tu kwamba Windows 10 unazima maji. Kwenye kuwasha najua kuna power button ambao ndio tutumie kuwasha kwenye kompyuta, lakini kuzima uwezo kutumia power button kisheria na kitaratibu. Asanteni kwa kunisikiliza.